Lengo la taarifa hii ni kuhabarisha umma hali halisi ya vyama vya akiba na mikopo. Kwa hiyo taarifa ambayo tunaenda kuizindua tarehe 5 mwezi wa 9 2024 ni taarifa ya SACCOS kwa mwaka 2023. Na hii taarifa tutaizindulia mkoani Mbeya. Katika uzinduzi wa taarifa hii kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yataonyeshwa kwenye ile taarifa. Vyama vyetu vinatoa mikopo, kwa hiyo tutaonyesha hali ya mikopo ilivyo. Vyama vyetu vinaruhusu kuweka amana, kwa maana watu wanatunza fedha zao, kwa hiyo tutaonyesha hali ilivyo. Lakini kwenye kukopesha na kukopeshana kuna riba, kwa hiyo vyote hivi tutaonyesha. Lakini pia tutaonyesha mchango wa vyama hivi sasa kwenye uchumi wa nchi. Tutaonyesha pia maeneo ambayo yamefanikiwa, lakini pia maeneo ambayo tunadhani yana changamoto ambayo yanahitajika kuboreshwa. Kwa hiyo katika uzinduzi tutatoa picha nzima ya hali ya vyama vya akiba na mikopo au SACCOS nchini. Mwaka huu pamoja na taarifa hii tunaita SACCOS Award kama kushindanisha na kuona nani ambaye anafanya vizuri zaidi. Na ni ubunifu kidogo ambao lengo lake ni kuchambua hivi vyama katika magrupu mbalimbali. Kama tulivyosema, kuna grupu la SACCOS za kina mama, kuna grupu la SACCOS za jamii, tunasema zile ambazo sio za wafanyakazi kabisa na wakulima wenyewe. Kuna grupu la SACCOS ambazo ni wafanyakazi ambazo ndio nyingi. Kwenye uzinduzi huu pia tungependa kuona wadau wengi zaidi wakishiriki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika wanaushirika wa akiba na mikopo, lakini pia na wengine, kwa sababu sasa hivi tunakuwa na vyama vya akiba na mikopo, lakini hivi vyama vya mikopo pia tumeviunganisha na vyama vya mazao na vyama vingine. Kwa hiyo tumealika hata wanaushirika kutoka kwenye vyama vingine vya fisuko vya akiba na mikopo ili kuja kupokea taarifa na kuijadili. Kwa hiyo niwaalike wadau waweze kufika, lakini pia kwa sababu ya jiografia nchi yetu tutahakisha kwamba pia tunakuwa online ili kuhakikisha kwamba hata wale ambao hawataweza kufika Mbeya siku hiyo ya tarehe 5 na tarehe 6 basi waweze kupokea taarifa hii, waweze kuisikiliza, waweze kuweka maoni yao kwa namna ambavyo wataona kwamba inaweza kusaidia maendeleo ya ushirika nchini.